John, I'm going to put a foot of your ankle. Oh, I'm scared. Me, I'm going to say, Java, I'm going to put a chumban, it's a shababi. Onge shababi, mchongo gani akuita chumbani afu mtu wawili. Alikuwa ananiambia, pembeni nimeona mafuta pale kaeka, afu anakuita mwanangu chumbani mtu be. Mtu wawili, wewe na yeye. Wewe uone mimi kani mahindi. Wewe bidu rudi Arusha. Rudi Arusha kisha. Oh, chana. Rudi Arusha. Mimi sikutaki nakupa nauli naenda Arusha. Sikia mwanangu. Mimi hapa usiniambie kitu chochote. Sikia. Au umerusha baba. Unajisaidia chochote. Anga kufanya kitu kibaya yule. Mimi. Akiamuka. Na mwanangu. Baya mimi. Yule angefanya kitu kibaya mimi. Chado geto. Anakuita mpo hotelini mtu wawili, wapo wawili. Mwanangu wewe uone mwanangu. Tumrudie, tumrudie. Niache bwana wewe bangi, wewe bangi mwanangu. Wewe bangi bwana, chana mimi baga bwana. Chado unasema kachana nikiwa kile yangu. Ila siku utapokuja kujua mimi usalama au mimi mganga, mimi matpapa sieleweki mwezio. Kama guruguja anaingia kwenye kitundu anatoka ujua ndani na ingia kokote kama kopola chioni yote namchungulia mwanamke namchungulia wanaume namchungulia mtoto namchungulia mimi kopola chioni bali. Nilivyokuacha mpaka sasa hivi bado umelala tu. Shida nini au unaumwa? Hapana. Siumwa yani. Ya namba tuongee kidogo. Sana kusikiliza. Ah, mdogo wangu. Kwa sasa mambo yangu hayako sawa. Kiana vijitahidi kupambana lakini bado naona hakuna mwelekeo na yoyote. Yaani hapa mdogo wangu nasikilizia michongo ya washikaji, yani mpaka napitwa na usingizi. Kwani kaka? Hiyo ni michongo gani unayosikilizia? Ni michongo tu mdogo wangu. Siku ukianza kutafuta hela, utaelewa. Sawa. Ila kaka mimi naomba nikushauri kitu. Mimi naona kuna vitu vinakuchelewesha katika utafutaji wako. Ni vitu gani hivyo? Sio kwa ubaya, lakini kwa aina ya maisha uliyokuwa nayo kwa sasa ndio yanakuchelewesha. Kwa mfano, kwa sasa unashinda sana kijiweni. Na unaamini utafutaji wako unaanzia hapo. Lakini sio kweli kwa sababu dhamira yako ya kwanza inayokuweka kijiweni ni uvutaji wa bangi. Sasa kaka, katika hali ya kawaida uwezi kupata kazi ya maana kutoka kwa wavutaji wenzio. Na vile vile kwa aina ya maisha unaojiwekea, kupata kazi ya maana ni ngumu kwa sababu hamna mtu ambaye anamwamini mtu kama wewe. Mvaeleni. Uso umechangamka, muda wote macho mekundu. Kwa hiyo mwisho wa siku unaishia kwenye kazi za kubangaiza wewe, hautapata kazi ya maana mpaka unazeeka. Nisikize mdogo wangu, usinichukue kama afo. Kazi za maana zipo, ila mimi nashindwa kwenda kuzifanya kwa sababu yako wewe. Ila isingekuwa wewe na kwa jinsi sina baba wala mama, siwezi ungenisikia nipo zangu South Africa huko Mantoni wapi, naishi nafanya ninachotaka mimi. Una hakika sauti kuna maisha? Na hizo kazi gani za kuenda lesi? Kaka, kama unataka kazi ya maana badilisha mfumo wako wa maisha. Mimi nimemaliza. By the way, wakati narudi shule nilikutana na rafiki yako alikuja naye juzi. Aha. Wapi huyo? Hapo juu hivi na amekusalimia. Ah, aliniambia anajenga hapo juu, lakini sikuwahi kufika katika site yake. Basi ndio hivyo. Lakini amenipa 30,000. Ameniambia naweza kuitumia nikiwa shuleni. Ah, da. Sema ndo kashaondoka. Ila ingekuwa mazingira karibu, mimi ningeforce. Mama mdogo wangu leo sielewi kabisa.
Sema nini? Fosi mazingira chakula. Afya nyingine yote baki nayo. Eh? So just ile kaka yako. Na ndo maana nikakwambia kaka na hera. Basi sawa, sibu nikabadilishe nguo afu nitaenda sokoni. Sawa, ila nasikia mama Ngungu leo ametoka polisi. Basi nitapitia kwenda kumuona. Ah, haina shida. Ah. Sema leo dogo kaongea vizuri leo. Kumbe huyu ana shida. Mimi naamini yani mambo yake tu ametandao mitandao. Sijui ni mwache angeke na mitandao, lakini watoto 2000 wote na mitandao. Sawa. Ile 1000 kwenda chini huko. Hamna, hey, utabini mwache tu. Ah, see, nilale tena. Vipi bonge, Wolf ni kwa kitengo kumpa pesa yake? Ah, deni la kitengo nilimpa, lakini nilimpa nusu, nyingine nilimkazia. Bongo sinambie. Ina maana unataka kuniambia wewe umemkazia kitego kumpa pesa yake? Mimi sinajua mjanja mjini, mjanja town. Lazima sometime nikazo. Ah, vipi kuhusu wewe kitengo? Ulimpatia hela yote? Unachukuliaje mimi wewe? Unachukuliaje mimi? Tena. Yaani wewe mwanangu cheusi umemkazia kitengo? Hiki ni kichaa, hiki ni chizi anatembea. Si umeelewa? Mimi ni chizi ninatembea misilali. Si umeelewa? Kanifuata huyo kitengo. Gigigeng, kama picha la kendi, jakichene na anodi. Sumenelewa, gigigeng. Ah, hakaniuliza. Oa, Chelsea, vipi kusu ile laki moja? Tuka mtoi mamake na ngwengwe. Oa, nikanyanyuka. Nikawambia, sikiliza mwanangu guysi. Uwezi kunizingua, wala uwezi kuniambia chichote. Nigei fungu yangu. Nigei na simu yangu. Iyo simu nimebeba kila kitu batili yoyote na zani mwenyewe nafahamu. Sumenelewa, ikabidi nisimame kiume. Nikawambia na kuomba. Kabla sijaamsha mazimu yangu kutoka Tabora. Yakiamka kule akasafiri kwa miguu, utaisha kitengo. Unanipatia simu, nipatie simu. Akasema, "Oh, basi hamna shida, hamna shida. Chukua ila tunaishi kiume kiume, hii siri yetu, sisemi chochote. Wewe usimwambie bonge, na wewe usimwambie bonge." Nikasema, "Bonge lazima nimwambie. Bonge mimi kicha wangu. Eh, ninapokukazia wewe lazima bonge nimwambie. Kwa hiyo kanijei kila kitu. Sijampa hata shilingi 100. Hata 100 mbovu unaijua wewe." Kudadadada take. Kuba babake. Uncle. Oya. Ahe, sasa tuachane na kitengo. Hem nipe siri ya mafanikio ya kuchomoka kwa ile nyumba ambayo tulikosea njia ile. Tulaenda kudai la ulinzi na takataka. Imekuwaje? Mbona kukuta kukulahiani? Mara mimi niliacha vumbi tu pale. Sikujua cha nyuma kinachoendelea. Ah! Kwa hiyo jamaa tuende kuchukua la ulinzi na takataka? Mimi mtoto wa mjini wewe. Nilikuwa nimenyea jicho moja hivi. Alafu nikamzoom kwenye lenzi. Nikamwambia haya. Msela, hapa mjini. Watu tunaishi kimjini mjini. Simeelewa? Hii ni kazi kama kazi nyingine. Watu wanavuja jasho na piga kazi. Simeelewa? Nikamwambia mwanangu si kweli. Sisi tukusanye hela za takataka wala za ulinzi. Simeelewa? Akaniambiaje jue? Kwa hiyo sasa mbona mlikuwa mjini mnanipigia kelele nyumbani kwangu na hela mlochukua vipi? Nikamwambia sikiliza. Mission Town baba. Acha tuishi kimission town baba. Sisi tuko tunapiga piga mishe zetu. Ila tunakuomba samahani brother. Au sio? Tumekwe tumebugi, tumekosea. Tunaomba tusamee. Jamaa hakuwa mbishi sana kivyo kwa sababu naye pia anaonekana kama mission town. Sume nilacha kitu. Akasema basi poa. Kwenda. Sume nalewa nikasema alhamdulillah. Yule chwe. Haya sawa. Nashukuru kwa kufahamu hilo. Haya huko unaenda wapi? Ah. Bonge. Yaani bonge leo umekuwa kama mwandishi wa habari. Unatuza swali na kujibu. Eh baba, utafanyaje? Uwa sunajua kwamba kitengo alitupa majina, sasa sisi mimi na wewe mabetina. Kwamba wewe Mwanahamisi, mimi Mwajuma. Kwa wani, Mwanahamisi na Mwajuma tunazulia? Mwajuma ndala mbili. Mwajuma ndala ndefu. He, na wewe Mwanahamisi. Kwa leo umeamua leo ni hoji. Lo yako Elizike, nataka ni trendi nini? Mwana nyesu watu wazuri. Okay, tuachane na ayo. Acha ni kujibu swali lako. Namna hiyo kama jinsi unavyokumbuka kipindi kile nimekuambia kwamba ni kuna kadem fulani hivi kakipotabo. Si umeelewa? Ambako nilipita kwenye geti lao wakanimwagia maji ya ukoko. Si unakumbuka? Eh, sasa bwana kutokana na harakati zetu zilizokuwa zimetutinga, mambo ya kazi zetu, la mambo ya usumbufu wa kitengo, nilikuwa kama design fulani nimekapotezea katika chumba.
Sasa kwa sababu tumeshamaliza zile harakati zetu, tumeelewa? Tumeshamaliza harakati zetu. Kwa leo nimeona bora nikamtembelee. Sasa unaonaje tukaenda wote? Pale mimi nikamuona. Umeniganda kasu wako mshikaji wangu. Na jinsi ulivyovaa hivyo. Kama iko Jackson vile mwanangu. Hivi kuteleza kwa nyuma unaweza kuteleza kwa nyuma? Mimi tena nakupigia hapa. Nakupigia hapa. Nakupigia hapa. Na uwa babu, sio poa. Sema nini? Sio mbaya. Leo nakaa na kitu, maana umependeza sana mshikaji wangu. Sio mbaya. Tunza tukaenda, ukamcheck shemeji yako wa kitaa, shemeji wa taifa. Au si? Eh, garika la dunia. Mdogo wangu, mwanaume ukimlilia lilia sana atakuona mdhaifu. Kama usijipeleke peleke. Sawa. Aya, wasalimie nyumbani. Umetoa wapi hela? Kuna dili nilikuwa napiga na Chado, kaondo kanigaia hiyo 20. Chado tena? Ndio. Yaani hapa mtaani kuna Chado wangapi kwani? Mimi mbona sielewi? Kila mtu akija Chado, Chado, Chado. Chado ndo nani? Hivi wewe Chado una shida gani? Ah, mimi Chado au sio? Eh? Unamfundisha mtoto wangu ujambazi unampa 20,000. Eh? Nimekwambia mimi mwanangu nataka kufundisha ujambazi. Nataka mtoto wangu asome. Uwe ujambazi wenu fundishaneni wenyewe. Kwanza wewe Chado wewe ni nani hapa mtaani? Kila kitu Chado, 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 Chado. Wewe Chado nani? Uze Chado. Wewe. Sitaki uwe na mazoea na mtoto wangu. Mbwengwe hataki mazoea na nyie. Na nyinyi nilishawaonya sitaki muwe na mazoea na mtoto wangu. Ila nilikuwa na Chado. Chado? Alinipeleka sehemu tu. Kulikuwa na dili la kushusha mazao kwenye gari. Konda tulikuwa tunalipiga. Wee. Mama mbona Chado kienda naye saa kilo safi tu. Na amenipa na hela hii hapa. Ah, mama, kwenye kutaka usijali. Ni mwacha Chado pale anaongea nao. Hivyo utatoka tu. He? Umekuja na Chado? Ndiyo mama. Ama kweli tusishi na watu kwa vinyongo. Chado amekubali kuja kunisaidia mimi kunitoa. Nabonge, ndio hapa sasa mwanangu. Wana uhakika na hili ndio hapa? Ah, sasa bonge unahisi mimi nakuzingua. Mimi siwezi kukuzingua mwanangu. Mimi lazima niopoe mtoto kishua baba. Wewe unajua kabisa mimi sio mtu wa kucheza mchezo mwanangu. Mimi nikipiga bomu moja pa ninalipuka po. Yaani sio mapenzi ya kusuasua. Ala. Shumi chungulia. Ah, chungulia, chungulia. Somba, chungulia. Ulisema mimi nikupe moyo. Ulisema mimi nikuamini. Niambie. Kuba babake. Waache uzi. Una uhakika 100%? Ni yeye kabisa wa kwa kweli. Ee. Ndio yule mwana. Ah, wewe usimtanie bwana. Wa wa wa. Ulisema mimi utanilinda. Ulisema utoniumiza. Ah, ah, ah. Niwache mfurahi. Ah, ah, ah. Ili uenjoy. Mungu mungu la PC. Kuba babake. Uwe. Kiusuna hatari. Kuhunda lukumagia maja ukuku. Wewe. Usiongelee wala usikumbushe maja ukuku. Mwewe siku nilinuka. Nilinuka kama mafyo mzito. Lakini cha ajabu. Bado moyo. Yupo kwa heart. Ya mtima. Yupo kwenye chumba. Cha basta. Ah, una haki baba. Kumwagiwa maja ukuku kwa steli. Sikia mama chusu. Niwezeshe basi mimi nikaya. Ah, wae vipi. Yani kuwezesha kivipi. Mesia mishirika la mikopo. Shemeji yako wache tamaa utafinywa. Wae vipi. Kwa cheusi unawakika 100% kwamba umu unapajua. Na yeye anakujua. Sio tunaingia umu babu tunaitia mwizi. Mimi kama jinsi unavyofahamu. Mimi sifuatiliagi sana mapenzi. Sumelewa.
Na kutokana ule ubizo bizo wangu uliokuwepo hapa katikati, ndio maana nikasema kwamba ngoja kwanza mtoto mzuri nimpumzishe. Kipotabo wangu, umbo namba 1 namba 15. Simenelewa? Hana baya. Simenelewa? Sasa ngoja nikuhakikishie ili uamini kwamba humu ninachokizungumza kiko sahihi. Naingia mimi. Wewe nisubiri hapo nje. Bali. Wait. Nilikuwa nimekumisi sana yani. Muda wote niko mwenyewe hapa niko bwadi. Kwa kuwa nimekuona leo. Najua nitacheka mpaka nitakaukia. Ah, usijali kajoli wangu, mtoto mzuri, eh? Mashallah, Mwenyezi Mungu kwa kuumba hajakosea. Paka udongo wa mwisho umeishi nawe. Yaani kila wakati nikitafuta kwenye magazeti, yupi ende kuzidi wewe simuoni kabisa. Eh? Mtoto unawaka. Sio kwenye jua, sio kwenye kivuli, sio usiku, sio mchana, popote pale misangeki kutafuta mwanga. Ah. Yaani jinsi unavyotabasamu na kufurahi. Hii inadhihirisha kwamba kwenye moyo wako wapo wengi ila mimi ndio one and only. Unasemaje hapo? Wewe acha tu. Ah, so leo nimekuletea surprise. Nimekuletea surprise ili na wewe enjoy. Yes, nimekuja na mshikaji wangu, mwanangu sana. Mwanangu wa faida. Mane muite aje. Bonge. Poa. Kama ya bachi. Niwache mfurahi. Ili uenjoy. Tumefanya. Oh, ya mimi ni. Sorry. Sasa mbona bonge kaingia tena umeanza kucheka eh? Ina maana gani? Mungu wangu jamani. Kweli ndege wapana nao ndo walikao pamoja. Yaani wewe Chelsea katuni, umemoja na katuni mwanzi. Kwa Chelsea kwa ni katuni mwanangu. Kwa wangu Chelsea mikatuni mwanangu, si ndio? Tulia baba, tuko kwa mbuga za wanyama, baba tunamwinda swala, usio na mapepe ndugu yangu. Eh? Hizi zawao babu. Shemeji yako anapenda utani, sio mademo wa South ya, mademo wa Bongo Bonge. Sometime moja vumilia. Simaelewa utani tu wanapenda utani wewe utaenjoy mwenyewe. Kwanza na uhakika ndio mwenyewe kwetu wote kweli. Ah, wa kwako kivipi? Sema wa kwangu, wa kwako kivipi? Ndio hivyo yani wa kwako, yani cha kwako cha kwangu mimi cha kwangu mimi cha kwako. Ah, sio kwa mwanamke. Sio kwa mwanamke. Sasa najua mimi nimetokea zangu sauzi babu. Mimi naelewa bonge wewe mtu mbadi una baya. Mzinguo simu. Sorry ya mwanangu. Maji haya hapa jamani nimalete. Niwache mfurahi. Ili uenjoy. Oh, nani? Karibu. Asante, shikamo dada. Malaba. Pole sana dada kwa matatizo. Asante na shukuru. Pia ni sehemu ya maisha. Alafu pia nimeshazoea. Karibu ndani. Amna dada, mimi nilikuwa naenda sokoni. Ila nilivyokuwa natoka kadada akaniambia kuwa tayari ushatoka polisi. Kwa hiyo nikaona nije kukujulia hali ili nipitilize kwenda sokoni. Sawa. Ila dada leo umekuwa mnyonge. Yaani sijakuzoea hivyo kabisa yani. Mimi na imani kila kitu kitakuwa sawa. Punguza tu mawazo dadangu. Tuseme inshallah. Basi sawa, acha mimi niende sokoni maana nimwacha kaka ana njaa ya kufa huko. Ah. Unamwahi kakaako dadi au unawahi kwenda kwa Chado?
Ila dada bwana kwa kujua njia zangu kama upo kichwani kwangu vile. Ila huu ndo muda pekee ambao mimi napata nafasi ya kwenda kuonana naye. Usiku siwezi kutoka, mchana siwezi nikamwaga kaka. Kwa hiyo natumia mwanya huu wa kwenda sokoni kutana Chado. Si unajua tena. Ila mtoto mbaya wewe. Yaani unajua kabisa mpenzi wako Chado ana urafiki na Ngwengwe. Lakini umekausha kau. Unaona raha mtoto mdogo anapokuita shemeji. Kwani umejuaje dada? Huyo Chado si amemsaidia Ngwengwe kunitoa mimi kituo cha polisi. Ndio nikajua kuwa ni marafiki. Ila wewe mdogo wangu umenificha. Halikuwa unaniambia kila kitu ila hili ulinificha. Nisamehe sana dada kuhusu hilo. Lakini sikukwambia kwa sababu urafiki wa Ngwengwe na Chado niliukuta. Na sidhani kama Chado anaweza kumfundisha Ngwengwe kuvuta sigara. Inawezekana yeye mjui Chado vizuri, lakini Chado yuko very smart. Ngwengwe yupo? Hapana. Basi mimi naenda. Sawa. Lakini dada leo huko sawa kabisa. Ulisema mini kupe moyo, ulisema mini kuamini, eti ujaona kama mimi. Ulisema mi utanilinda, ulisema utoniumiza, leo chozi linda nidondoka mimi. Inamana, ukunipenda inamana, umecheze siya zangu. Unaniona sawa mana, inamana, umempata mwenzangu, nimepoteza muda wangu, sababu ya wewe, nikifa usijali, wala usije kwenye msiba wangu, mchukue huyo wewe mwenzangu, mfurahi, kumbe hapa ndo napoishi. Niwache mfurahi. Mambo baby. Safi. Hey jamani, mbona leo kila mtu kanyongea? Kaka yangu analalalala ovyo kwenye makochi. Nikasema nipite kwa Mama Ngwengwe nikamsalimie. Nimemkuta kanyongea ni. Sio Mama Ngwengwe nilomzoea. Basi nipite kwa bibi wangu pia. Naye umenyongea. Kama sio kitengo vile. Punguza mawazo bwana, inuka tucheze. Watoto wa Kiolo na mechangamka. Naye. Nimekuambia siko sawa. Mbona uniache? Lakini mimi ningekuambia kama hivyo pa ungeanza kuniongelea kisela. Usiniambie kama hivyo, wewe demu wa kitengo. Mimi ndo nakwambia, ukiona matatizo yako mimi ndo nakuniambia. Kwa nini unajua kama bwana wa kidemu jaa wewe? Niwache mfurahi.